kurudi ulipotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake, na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Leeford Simba, katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako alianzisha katika batizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele. Leeford Simba, wewe ni mfumi, utarudia kuwa mfumi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. Mama wa marehemu, tukuruhiwa na waombolezaji, sasa tumefika wakati wa kuweka udongo kwenye kaburi la marehemu. Naomba mama mzazi wa marehemu, Mhe Sophia Simba, uanze zoezi hilo. Atafuatiwa na mke wa marehemu akifuatana na watoto. Baada ya mke wa marehemu, watafuata wajomba wa marehemu. Thank you.
Moyo wangu, ukaufurahie wokovu wako, Ee Bwana.